Mambo abundant. Kwa vipi kwema? Kwema, unaendeleaje? Yes, nipo sawa. Hope unaendelea vizuri. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu. Sasa mimi na swali moja. Kuna hii biashara ya stainless steel ambayo ndo mpya imeingia Tanzania, watu hawaifahamu, lakini wewe kwa mwaka mzima umekuwa ukifanya. Unaweza ukaizungumzia kinamna gani? Kwa ujumla kwanza ni so amazing. Kwa mwaka wenye mafanikio sana. Ni mwaka ambao haikuwa rahisi kwanza. Ilikuwa na up and down nyingi, lakini from January to December usiposhukuru Mungu hata hicho kidogo, basi uweze ukachukua kwa kikubwa. Kwa ujumla tumeanza chini, watu walikuwa hawajui stainless steel. Wengi hata kwenye staircase walikuwa wanatumia chuma za kawaida, na pengine walikuwa wanatumia zile tumbao za kawaida, ila watu tukawapa elimu, tukapost kwenye social media, tulitembea mkoa kwa mkoa, tulienda Moshi, tulienda Arusha, tukaenda Manyara, tukaenda Dodoma, tukaenda Morogoro, tukaenda Mwanza, Mbeya. Kwa ni karibia ni sehemu zote za Tanzania tumezifikia. Inawezekana sio kila mkoa, lakini kila kanda ya Tanzania tulifikia. Watu tuliwapa elimu, tukawapa sample, watu wakawa sasa na ile knowledge kwamba okay, sasa hivi tunaweza kutumia kitu ambacho hakiwezi katusumbua kubadilisha kila mwaka, ambacho kinasumbuliwa na kinapata kutu kila mwaka upake rangi utoe hivyo. Kwa watu sasa wakaanza kubadilika. Kwa ndio maana hata ukiangalia trend ya uhitaji wa stainless steel pipe kutoka January haikuwa nzuri sana, tukaenda Februari ikaongezeka kidogo. Ilipofika mwezi wa 6 biashara ilichangamka. From June up December was so exciting. Ilikuwa biashara sasa, watu kila mtu anahitaji kuweka stainless steel pipe. No one tena ambaye anahitaji aweke simbao, sawa aweke hizo chuma za kupaka rangi. Kila mtu anahitaji stainless steel pipe kwa ajili ya house handle. Yeah, that is all about 2025. Jamani, asante sana. Lakini katika hapo mafanikio umesema kwa kuna mafanikio, kuna changamoto. Labda unaweza ukanitajia baadhi ya mafanikio au mfanikio ambalo umeona ni kubwa sana katika hii kazi ya stainless steel? Mafanikio mafanikio ni watu walipaswa kuelewa tofauti ya grade 201 na grade 304. Unajua zamani mtu alikuwa tunasema okay, nahitaji stainless steel. Hizi 301, 201 na 304 zinafanana, uwezo ukatofautisha kwa macho. So jinsi tulivyotoa elimu na watu sasa wakawa aware. Anajua sasa hivi mtu kwamba okay, mimi set yangu iko wapi, nitumie pipe gani? Tumie 201 au 304. Kwa yale ndio mafanikio yangu makubwa kwamba watu sasa wako aware na stainless steel grade zote. Hicho ndio kitu pekee ambacho naweza nikajivunia kwamba okay, hata mtu akihitaji kujenga nyumba yake, akahitaji kuenda maybe mwa kufuata huko nje, akafuata outside of the country, so ana sehemu ya kuanzia kwamba okay, nahitaji stainless steel, una 201 au una 304. Kwa ana something cha kuanzia. Kwa au ndio mafanikio yangu. Vizuri sana. Lakini wahenga wanasema katika mafanikio bana kuna changamoto. Je, ni changamoto gani kubwa sana ambayo umekumbana nayo ni kwamba unasema pasingekuwa Mungu kwa kweli usingetoboa? Changamoto ni nyingi, ila kila changamoto ni fursa ya kufanya jambo. Moja ya changamoto kubwa ni kwamba outside ya Dar es Salaam, mbali kidogo na bahari, watu hawakuwa tayari kutumia pipe za 201. Hawakuwa tayari kutokana na ile mindset watu walikuwa wanajua. Ndio maana mtu okay, alikuwa lazima atumie bomba za kupata kutu instead ya kutumia 201. That was big problem. Ila pamoja na kwamba ilikuwa changamoto, tuligeuza kutoka changamoto kwa fursa. Ni kuonesha sasa hivi trend ya
bomba zinazotoka sana overall 201 inaongoza. Hii ni kwa sababu tuitoa elimu kama nilivyokuambia, tuitembea mkoa kwa mkoa, tuiposti kwenye social media zote, watu tuliwaelewesha, tuliwapigia simu, kila njia tulifanya kuhakikisha kila Mtanzania ana elimu ya kutosha kuhusu STANLESS. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, ila alhamdulillah tushasolve. Bwana wewe noma sana. Hata mimi hapa tu wenyewe nimepata kujifunza mengi sana. Nakushukuru sana. Kama unavyojua kesho ni tarehe 1. Jamani, napenda kutakia heri ya mwaka mpya. Uenjoy furahi na familia yako. Happy New Year tu. Lakini kabla sijamaliza, je, una malengo gani kuhusu 2026? Malengo 2026. Sina, wajua kila Mtanzania anapenda kitu kizuri. Hata wewe mwenyewe unapenda kitu kizuri. Kwa ni plan zetu 2026, kila familia tutahakikisha kila nyumba utakayoingia eza utakuta handle za stainless pipe, kama sio handle zile window fence ambazo mara nyingi sasa hivi watu wanatumia hizi chuma za flat bar yale ya kupaka rangi zile, sio hivyo watakuwa wanatumia square pipe za stainless steel pipe. Kama sio hivyo itakuwa ni zile house gates zile, watakuwa wanatumia stainless steel sheet. Kwa malengo yetu kwamba kila familia, kila nyumba utakayoingia lazima ukute kuna furniture yoyote ya stainless steel, either ni meza, either anything, either ni soft dish from us. Hiyo ndo plan yetu. So tunaamini inawezekana kama tuliweza kuelewesha, na safari ya kutoka Januari hadi Disemba kwa kweli inanipa matumaini kwamba okay, 2026 ni mwaka mwingine na tunaenda kukamilisha, na ninakuahidi December ya 2026 nitakwambia kwamba pita kila familia ukaangalia kile nilichokuahidi kama ni kweli au sio kweli. Nakushukuru sana, asante sana. Mna malengo mazuri ya 2026. Mimi nipende tu kuwatakia kila la heri. Mungu awabariki, awatangulie, awaongoze. Nikutakie tena mara ya pili heri ya mwaka mpya. Furahia na familia yako. Bye.